Banang, jangan kau mampu dia kakak. Om kau mampu.
Hee hee hee.
kuwa si mpumbavu. Mama, salamu alaikum wa rahmatullahi. Ilachi, mko sasa na hini indala, wali wa mzila chisa. Hani, hani mzila chisa? Ndiyo kira ni mama. Wali wa mzila chisa, pate kia time kemo. Mkame kukwa nyo mkazi. Embuzi, eza embuzi ya pili mama. Musare tuya. Musuwa na kumamu. Mama, nchai na binge vya kugama ne, ono mzila chisa kwa deka simu. Hata ina walaka. Sabu. Mama, ina chemi. Sabu. Dina ko, ina kata kwa to kanga, kanga, kanga. Ndina kanga tinake nechayi, nechayi. Ndina muse kati. Hey, mama, okumyo no kuyo nkati nchaza, china kutye tira ndi maiki. Ya kala kanga, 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 kanga. Kwa sabu. Oza kutoke na kufa. Ani. Toke na kufa. Ani kwa manye. Jinse, imanila. Basmiya, basmiya. Simulo. Omaze kunyaka yo mkazi wanga akumanyira. He kola chekola. Kola chekola. Kola chekola nake. Kinda kokaza. Ndabaye ndabale mukungu. Nanga. Baden he kala kasa mungo muntu. Ayaka nyakala kula mabaden saka. Ndo nzitira kwene. Namukwanye jo. Nemukwana jo. To chikola. Sep. Yoga bitambe bisembe mvonye. Ndame chisama soko. Uchakati. Atula mikori mulo kore. O sabina wabu jimba. Wari. Njaka lo ngambe bigambe bisemba yu ngambe. Echi. Mburi ya bigambe bisemba yu. Mburi ya bigambe bisemba yu. Hey. Ah. Asinika ama nyo akisa tisa. Ledu ina jambuwa. Hey. Ngambe jambuwa. Zija. Zija se. Pita. Zizese. Oma nyilani. Haliko kanga kanga. Mukazuko kwe, mukazuko kwe, tusoso kwa gala. Oma nyiwa kazi baba, sanja metuwa kate kwe. Oma nyiwa kazi baba, ntume tuzate mu. Asilwa, kuma vipi. Nenda pesa si mukatukia kasiko kwa kati ni kumbiri. Kwa, nga kulanga, kukua gali ya mkazi. Hey, jawazi. Kwa kwa sabu. Yokele mga mbibi kisema. Mbibi kisema yu. Mara satu. Satu! Mbita mjiega. Bili! Kuba sebu. Kuba. Kuba. Kuba kumanyira. Kuba kuchingira. Kuba. Kumanyira. Mkama yange nzaba kusha. Nzaba kusha nyua munaki. Bila kusha nyua. Tamro kene kusha nyua. Tamro kene. Tamro kene kusha nyua. Gweto saga. Kusha nyua. Tablo gen. Nen don soni. Tablo gen. Si si la mama so go si la mama soni wa. Onke ne kon kube ye ma beka. Onke ne kon gen ya soni gen. Nen de chen yuma ni gen. Tablo gen ne soni. Kana wo wonzi chan si chan muna we. Ba ti onke kama iti ya ke kumu gen. Kana iti. Ya wonzi chan si chan. Kana ne soni. I'm going to go to the house. Hello, I'm so new. What's wrong with you? I'm homeless. When you're getting music, make you just stop your mouth.